Kupitia kwa mstahiki gavana alikuwa na mwamko mpya, na mwamko wenyewe ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa majanga ya moto yanadhibitiwa kwa hali ya juu sana. Ndio pale ikapendekezwa na mstahiki gavana ya kuwa tuhakikishe tumepata fire engines zingine mpya 4 ambazo tulizilaunch last year. Tulipozilaunch tukaweka mikakati ya kuwa fire engine moja itakuja Watamu, nyingine itabaki Kilifi, nyingine imeenda Mtwapa na nyingine imebakia Malindi. Tumekuwa na mioto miwili ambayo ilikuwa ni mioto ya shule mbili, moja ilikuwa ya St. John's, nyingine ilikuwa ya Mariakani Secondary. Tumeweza kudhibiti, at least tulihakikisha moto haukuweza kuenea katika zile sehemu zingine. Kwa hivyo nitasema ya kuwa response yetu imekuwa fresh, imekuwa mpya, imekuwa na muonekano mpya. Kwa sababu gani? Tukiitwa tunatoka. Kuna namba ambayo ni emergency number ambayo kila mkaaji wa Kilifi anafaa kuwa anaijua, 1535. Tupigeni hiyo namba, tutapata response kwa wakati unaofaa. Kila municipality itakuwa na fire engine yake na fire station yake, ambayo fire station ni kipengele ambacho sisi kama department ya lands na municipality, that is urban development, tutahakikisha kwamba tumeboresha hayo majengo, na tukichangia zaidi ni kusema kwamba lile jengo ambalo liko Kilifi ndio litakuwa sample ya zile fire stations zingine ambazo zitajengwa katika zile municipality. Watamu Village imeungua, kukachomeka, tukazika watoto. Watamu Village ikaungua, ikatumaliza kabisa, tukapawa msaada na marehemu wanaitwa Jaluo, tukajengewa mabati, manyumba makauti, tukasahau. Tukachomekewa tena juzi, mwaka jana tumechomekewa tena mara ya 4. Leo Mng'aro ametuvesha nguo, tukiona hii gari ametuletea hapa. Mimi langu la zaidi nasema kwa watu wa Watamu ni tuwe na shukurani na tumwombee Mungu Mheshimiwa Mng'aro. Kwa siku ya leo furaha yetu ni kubwa mno, na haya mambo hayaji yenyewe, lazima kuna watu ndio ambao kwamba wameyasukuma mpaka kutufikia sisi, na twamshukuru sana gavana wetu tukipitia na Mheshimiwa Ibrahimu, yeye akiwa ndiye MC wa hapa wetu, kufanya mambo kama haya. Nafikiri wananchi wa hapa au raia hapa hawatamsahau tena Ibrahimu. Tuliteseka kwa muda mrefu sana, nyumba zikiungua hatukupata mafanikio, lakini sasa kupitia kwa gavana wetu Mng'aro na ushirikiano wake wa Ibrahim Matumbo, fire imekuja nyumbani, hatutongukiwa tena na nyumba. As I remember last year, it was an incident of one of our hotel, 2 of our hotel was burned, and because of the fire engine we couldn't rescue on time and we lost one of the tourism. But I can see so far is a nice improvement. On behalf of all the hoteliers, we are thank you to you. Thank you for the improvement, and we assure you we are going to bring more tourism plus more investor to come and do the investment in Watamu, and we grow together. Mwaka jana ulitokea mkasa mkubwa wa moto ambao uliathiri uchumi wa wodi ya Watamu. Mahoteli yalichomeka, ambao mengine mpaka dakika hii hawajaweza kufunguliwa. Ilibidi sisi kungojea fire itoke Kilifi ama itoke Malindi ama itoke airport Malindi, lakini leo hii fire tuko nayo ndani ya Watamu. Tutaletewa vijana, na pia vile wale ambao wamekuja, tumeongea na mawaziri, vijana wetu ndani ya wodi yetu wa Watamu pia watafundishwa kuvolunteer ni namna gani kupambana na mikasa ya moto. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa sana. Hata Watamu Beach mpaka leo kihistoria ilichomeka na mpaka leo haijaweza kurudi kiwango chake. Kwa hivyo ni jambo limekuwa limetusumbua kwa muda mrefu, lakini Mng'aro na mawaziri wake wamekuwa ni waokozi katika maisha wenyeji wa Watamu.